Na Biblia inatuambia kupitia kitabu cha Yohana 1:14 linatuambia na huyo neno akafanywa kuwa mwili. Neno akafanyika kuwa mwili, akaja hapa, akaishi na sisi na tukamuona, tukawa naye hapa hapa hii duniani. Sasa huyo neno ni nani? Yesu ni neno la Mungu ambalo limefanywa mwili. Yeye ni neno la Mungu ambalo limefanywa mwili. Yesu ni Mungu. Jesus is the word of God made flesh. Na yule anasema hatambui hiyo, wacha nikuambie. Yesu alisema ukiniona umeona Baba. Ukiniona umeona Baba. Na alisema hivyo kwa nini? Kwa sababu yeye na Baba ni moja. Yeye na Baba ni moja. Kwa mfano, sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio? Watu wanasema tumeumbwa na mfano wa Mungu. Hakuna mtu anakataa kuwa ameumbwa na kwa mfano wa Mungu. Ni kweli, hiyo ni kweli. Na wewe mfano wako ni upi? Wewe uko na mwili, uko na nafsi na uko na roho. Uko na vitu vitatu. Uko na mwili, uko na nafsi na uko na roho. Uko na body, soul and spirit. Hiyo ndio image yako. Wewe uko hivyo, na kama hauna body, soul na spirit, basi wewe si mwanadamu. Na hivyo hivyo ndio Mungu yuko. Tuliumbwa kwa mfano wake. Mungu ako na body, soul na spirit. Na hiyo body ni Jesus, who is the word of God, who was made flesh. Biblia inatuambia, Yesu alisema, siwezi fanya chochote ambacho sijaambiwa na Babangu. Na Babake ni nani? The Father is the soul. Jesus is the body. The Holy Spirit is the spirit. Now these three are one. Na hao wote watatu wako kitu kimoja. Lakini sisi ni watu wa dhoofu. Tuliodhoofika. Sisi lazima tukue tumeshikana wakati wote. Body, soul na spirit lazima zote ziwe zimeshikana. Huwezi enda hapa ama pale ukasema nimeacha nafsi yangu nyumbani imelala, lakini niko hapa na mwili tu. Lazima utembee na nafsi na mwili. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi ni watu ambao mwili wetu umedhoofika, lakini Mungu ni mwenye nguvu, anaweza kujiseparate body, soul and spirit. Anaweza kujiseparate. Kwa mfano, Yesu akibatizwa pale mto Yordani, Yesu mwana alikuwa pale na Mungu Baba alikuwa mbinguni akisema huu ni mwanangu ambaye nampenda. Na akiteremka chini alikuwa ni jiwa ambaye alikuwa ni Roho Mtakatifu, akakuja akasimama kwa mabega ya Kristo. Huyo ni Mungu amejidivide into three. Huyo ni mmoja lakini wako watatu, vile wewe ni body, soul na spirit. Na hiyo ndio inaitwa the Trinity. Watu hawajui. Watu wanasema Yesu atakuwaje Mungu? Na atakuwaje ndani ya Mungu? Yesu alisema, I am the full head of Godhead. I am the fullness of the Godhead bodily. Mimi mkiniona mmeona Roho Mtakatifu na umeona Baba. Kwa sababu mimi na Baba na Roho Mtakatifu, sisi wote ni wamoja. Na Biblia inatuambia hawa watatu ni kitu kimoja. Na ukiona mtu anakana na anasema mimi siwezi kuombolewa kwa sababu sijui kama Yesu ni Mungu, basi Biblia inasema uwezi sema Yesu ni Mungu isipokuwa kupitia Roho Mtakatifu. Basi nataka kuambia watu wa Kilifi kuwa Yesu anawapenda. Na Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zenu. Si eti kuna kitu ulifanya ndio wewe uweze kukombolewa. Si eti kuna kitu ambao ulikuwa mzuri wacho ili uweze kukombolewa. Ila ni kwa neema sisi tuliweza kukombolewa. Na ukikubali leo, basi wewe utakuwa vile ulivyo tena. Utakuwa kiumbe kipya. Na kiumbe kipya ni kiumbe kipya. Kiumbe kipya sio kile kiumbe cha jana. Kiumbe kipya ni mtu ambaye mawazo yake ni mapya, akili yake ni mpya, roho yake ni mpya. Yesu anasema hii ndio timizo ya sheria zote. Timizo ya sheria zote. Ukitaka kutimiza sheria zote, mpende Mungu kwa roho yako, kwa akili yako na kwa kila kitu chako chote, na mpende mwenzako vile unavyojipenda. Hiyo ndio timizo ya kila kitu. Biblia ndio inatuambia. Sasa ndugu yangu, dadangu, wewe umesikia vizuri sana kuwa lazima ukubali
ukweli ambao tumepatiwa, ambao ni hii injili, kuwa Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Lazima ukubali. Na wewe bado umekataa. Hawezi sema haukusikia habari njema. Hawezi sema mimi sikusikia chochote, kwa sababu siku ya kiyama ikifika, ukipatana na Mungu ana kwa ana, akuulize kwa nini unataka kuingia mbinguni, utaanza kumwambia nini? Watu wengine wanafikiri wataambia Mungu niliomba mara saba kwa siku. Wengine wanafikiria nitaanza kuambia Mungu nilikuwa nilisaidia maskini. Mungu unajua mimi nilifanya hili na lile. Biblia inasema hakuna lolote tunaloweza kufanya ili tupate uzima wa milele. Haya ni mambo mazuri, lakini hayawezi akakupa uzima wa milele. Uzima wa milele unatokana na Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye alikuja kutukomboa sisi. Na kabla tumalizie, wacha mwite ndugu yangu aje hapa tuambie jambo moja mbili, alafu tumalizie. Na Mungu awe na sisi. Asante sana. Yani nakwambia mambo ni matatu tu. Yani kubali tu ukweli kuhusu binadamu, wote tuna shida. Shida yenyewe ni dhambi. Biblia inasema katika Warumi 3:23 kwamba kwa kuwa wote wamekwisha tenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, hakuna mwenye haki hata mmoja. Ndio maana Biblia inadhibitisha kwamba wote wamekwisha tenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukiwa huko hapa Kilifi, jua tu wote tumetenda dhambi. Hakuna mtu yako sawa. Tunasema wewe uko sambamba, wewe utaenda binguni, una maisha mazuri, una maploti, una nini. Tumeona watu wana mashida mengi, lakini hawa wana mambo mengi, magari, manyumba, lakini wako na shida tu. Kwa sababu gani? Juu ya dhambi. Tumekwisha tenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Jambo la pili, kubali ukweli kuhusu mwana wa Mungu. Yesu Kristo alikuja duniani akatufilia kwa ajili ya dhambi. Hii dhambi ambayo ilikuwa inapeleka jehanamu. Ndio maana Yesu akiwa kule juu mbinguni akamwambia Baba Mwenyezi Mungu, nitume niende nikakufe kwa ajili ya watu wote ambao wanatenda dhambi na wakujui, lakini mimi natitoa kama kafara, ili mimi ndio wakinipokea ndani ya maishani mwao, hiyo ndio tikiti yenye itafanya wapate kukuona Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, milele ina sehemu pawili. Tuna jehanamu na tuna mbinguni. Ukifa ukiwa na moyo msafi unaenda mbinguni. Yani ukifa ukiwa umempokea Yesu Kristo ndani ya maishani mwako utaenda mbinguni. Ukifa ukiwa na moyo mchafu unaenda sehemu inaitwa jehanamu. Utangojea siku ya hukumu ambayo utahukumiwa na baba wa uongo wote, shetani, Lucifer, wote mtahukumiwa siku moja. Lakini Yesu alikuja hapa duniani akafa kwa ajili ya dhambi zako ili wewe upate kuishi uzima wa milele. Pengine uko hapa, pengine unashangaa hawa ni watu wa kina nani, wametoka wapi? Sisi ni watu wa kawaida tu, tumekuja tu kuhubiri injili ya Yesu Kristo kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho. Watu wengine wako kwenye mahospitali, magonjwa, wanaela, lakini magonjwa imewatatanisha kabisa, paka wameunda paka WhatsApp groups yani wachangiwe ili mtu wao apone. Lakini huyu Yesu tu anasema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Amen. Ukitaka kuwa kweli, kupata ukweli, basi mkubali huyu Yesu. Ukitaka kupata njia nzuri ambaye haudanganywi na hao wenye wakwambia panda mbegu ndio upate hili, basi fuata njia tu ni Yesu Kristo. Ukitaka uzima, mfuate huyu Yesu Kristo, amebeba uzima jamani, na utapata kupona. Biblia inasema katika Yohana 10:10, kwa kuwa mpango wa shetani ni kuua, kuharibu na kuangamiza. Anataka kukuangamiza wewe, anataka kukuangamiza, anataka kukuua. Hiyo ndio mpango yake. Lakini mpango wa Mwenyezi Mungu ni nini? Ili wewe upate kumpokea ndani ya maishani mwako na upate kuishi umilele. Kuishi ni Kristo, kukufa ni faida. Ndio maana leo tumekuja tukupatie habari njema. Angalia kwenye ma-TV sasa hivi, kuna watu wengi, angalia tu ni bad news. Watu wamekufa na corona. Kuna ajali imefanyika hapa Kilifi. Sijui kuna watu gani wameibiwa, wamechapwa marisasi. Lakini ni Biblia tu ndio good news, ndio habari njema ndio tumekuletea. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 1:18 kwamba injili ya msalaba kwa wale wao waangamia ni upuzi,
Pengine nauzia anaongea hivi na unaona anaishi maisha mazuri kwa sasa hivi, unaona huyu jamaa hana kazi ya kufanya. Hii ni upuzi huyu jamaa anafanya. Hivo hivo tu ilikuwa hivi za duu. Alikuwa anafanya hivo, watu wanasema wewe nu umekunywa, umekula jaba nini? Shikamoja. Umekunywa konyagi nini? Mbona tukuelewe? Wakati alikuwa anaunda ile ak, watu walikuwa namchekelea, watu walikuwa namkejeli, lakini wakati ilipofika pa vua ilipoanza ndio watu wakaona kweli nuru hakuwa amelewa. Alikuwa ako sober na alikuwa na sober mind na alikuwa na the mind of Christ. Sasa hivi tunaweza kuwa tumekuja, hatujakuja kuitisha hela, hatuhitaji anything. Mungu amekwisha kutubariki, ametutuma tu ili tudeliver injili, tulete injili. Tunakuja hapa wenyeji wa Kilifi, tunasema fungua mlango wa moyo wako, mukaribishe huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi. Shetani atakupa shughuli, atakwambia wachana na mambo ya Mungu, shughulika, tafuta manyumba, tafuta hela, yani usipate time na Mungu. Sisi tumekuja kuambia kwamba tafuta nafasi, nafasi ndio hii. Pengine utaisikia injili pale, pengine sisi ndio Mungu ametutuma. Waimeandikwa kwa Biblia, kufa kwa mwanadamu ni mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Kuna jamaa kule Shariani alisema, jamani nipe wiki mbili nitakuja kumpokea Yesu. Tumepatiwa habari nyingine kwamba amekufa na alitupatia wiki mbili ataokoka. Kuokovu ni sasa hivi, mpokee Yesu ndani ya mashani mwako. Amen. Na utaokoka jamani. Amen. Tunawakaribisha wote, tunasema asanteni, huyu Yesu ajaye to let down. Wengine wanatuangalia wanaona haja ambao wanapiga kelele.